Manzee Chelsea jo mazee leo tu. Manzee Chelsea tumeishana bana. Leo nani kichapo kila siku oya. Hiyo sio fair. Lakini mtajua wewe sisi ni wabaya. Leo nawaambia, leo tutaua fura. Msijali. Leo tunawekea popana leo katikati na tunaua. Si mbaya ngoja leo. Leo kumekaa kubaya cheki. Oh yeah, Chelsea. Lakini msijali Chelsea. Oya, tunajitambua lakini Chelsea the best team, msicheze. Lakini mnajua leo ya Chelsea leo tumekufa, lakini leo basi watu tatambua. Ya hata unaona hii TV leo imezimwa kwa sababu gani? Chelsea, sisi ni wabaya. Ukitaka kututambua, sisi ni wabaya. The Bruce, sisi ni wadaya. Hatutaki kujua wala sisi ni wangaya. Hata kama tunachapa sisi tutatambua. Msijali, msingali. Sisi ni The Bruce, lakini musikali. Hatutatambua wala sisi tuko na jojino. Kepa, kikosi chojo. Lakini tumeifunika kwa sababu woy, Chelsea maze. Tutaisha. Tap, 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 Chelsea. Tap, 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 Chelsea. Tap, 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 Chelsea. Tap, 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 Chelsea. Tap, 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 Chelsea. Manzee Chelsea ni noma. Leo tunatambua Chelsea. Lakini leo nawapatia swap bet. Chelsea watashinda. Na hiyo itakuwa 4-0. Msicheke, leo ni kubaya. Please subscribe. You guys, nawatakia jambo mzuri, maisha mazuri. Msijinyonge kwa sababu ya Chelsea. Chelsea timu ya maana. Chelsea is the Bruce. Usikupe moyo. Chelsea itashinda na Chelsea will be